Alright, hii ni Uzaredo FM na siku ya leo tuko na swali. Tunauliza, je, hiyo kitu ukichaa chemsha maziwa kuna kitu ambacho huwa kinajiforma hapo juu, kwa Kiingereza tunakiita cream na kwa Kikuyu tunakiita kirimu. Je, kwa Kiswahili tunakiitaje? Hello Uzaredo FM. Hello. Waitwa nani? Naitwa Happy Boy. Eh, kutoka wapi ndugu yangu? Kutoka kwetu. Hello. Hello. Eh. Niko na jibu. Inaitwa kishenzi ya maziwa. Ndio shenzi ya kwenu bwana.